My child is missing. They murdered their girlfriend. You got me in the. Alafu ni kumalize wewe. Nasikia kwa kila mahali. Hilda! Bambo! Yani, nilale kwa kaburi nyi mlale kwa kitanda? Dalala pamoja. Nanchumuli hadi kwa choo and you're sleeping with my wife! I love you. Umebima makujamu ujuzito? Velma, kwa ni metuwa mimba? Change! Or perish! Shut up! What? Your manners! Bro! Mlinzi kano fanya ujinga? Makoko talabo! Do not murder! I hate you! Ndia liba Hilda. Boss, niwa li niwa. Kitana siku hai? Nita kusika! Ulizika ndezo mpreso.